Mwana wa mama. Jango tuluwa na tuki wa yemu. Live on TV. Mwuri ndee kumuli chibuzo tuja chibuzo. Baba uri ni miaka ni. Oli live kusanyuka TV ya kimi tukose kamera. Bolira. This is being... Simu za manager. Oli ni miaka meka? Musangu. Miaka musangu. Kativandu wa huna huna dimu musangu. Kubanga jiri wali muto. Enaku wa jira hila wa? Enaku? Oina nyimba mneka fresh kwa? Enza nye nyimba nye. Baga miosera nukusinga hawa imbia bali osa milioni bili. Mbia poza mwane nye. Fresh kido ino mchala? Raj. Sibuza manager. Aale ndasa ya. Teba kumina kumusimu teba kwa WhatsApp inga. Aale ndasa. Kuna hawa wagizi wa kubuze bibiri. Two questions. Eti? Esomero mwatu langa mba jinga ya second room. T-shirt shirt yoliyo yamba. Aale mbicho sabote ujane ye. Sabote ujane ye. Eso me lo lié, ni digo a eriñar y a alguien. Eso me lo, Santa Agnes. Santa Agnes. Cati ya Santa Agnes. Mori muñibu, chiqui. Mati mi mamá, mati mi mamá. Ladies and gentlemen, Fresh King.